Mbaga ameshinda makala ya mwaka huu ya mbio za magari za East African Classic Rally. Raia huyo wa Australia amemaliza mbio hizo kwa muda wa saa 13 dakika 1 na sekunde 48 akimpiku nambari 2 Stig Blomqvist kwa dakika 1 na sekunde 19.4. Mkenya bora zaidi Onkarai amemaliza mbio hizo katika nafasi ya 3.